Je, dunia inaelekea kwenye kivuli cha vita kuu nyingine? Wakati macho ya dunia yakiwa bado yanaangalia migogoro mingine, hali ya usalama katika rasi ya Korea inaanza kubadilika kwa kasi ya kutisha. Makombora mapya yanarushwa, majeshi yanafanya mazoezi makubwa ya kijeshi na mataifa makubwa yanaanza kujipanga upya, kana kwamba dunia inaingia kwenye kipindi kipya cha mvutano mkali wa kijeshi. Katika siku za hivi karibuni, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameongeza vitisho na majaribio ya silaha za kisasa, zikiwemo makombora yenye uwezo wa kufika umbali mkubwa na hata kubeba vichwa vya nyuklia. Hatua hizi zimezua taharuki kubwa katika eneo la Asia Mashariki na kuvuta umakini kwa mataifa makubwa. Lakini kinachoongeza hofu zaidi ni kwamba hali hii haibaki kuwa mgogoro wa Korea Kaskazini pekee. Mataifa yenye nguvu duniani kama Russia na China yanaonekana kuwa sehemu ya ramani mpya ya nguvu za kisiasa na nguvu za kijeshi katika eneo hilo. Hali hii imeanza kuibua mjadala kuhusu uwezekano wa kuibuka kwa kambi mbili za nguvu duniani. Kwa upande mwingine, Marekani na washirika wake hawajakaa kimya. Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na washirika wake wa Asia wameanza kuongeza maandalizi ya kijeshi. Moja ya hatua kubwa inayovuta macho ya dunia ni mazoezi makubwa ya kijeshi ya Freedom Shield yanayofanyika kati ya Marekani na Korea Kusini, yakihusisha maelfu ya wanajeshi, ndege za kivita na mifumo ya kisasa ya ulinzi. Mazoezi hayo yanatajwa kuwa miongoni mwa maandalizi makubwa zaidi ya kijeshi katika eneo hilo kwa miaka ya hivi karibuni, yakilenga kuongeza uwezo wa pamoja wa kujibu tishio lolote kutoka Korea Kaskazini. Lakini swali linaloulizwa, je, haya yote ni mazoezi ya kawaida ya kijeshi au ni ishara kwamba dunia inaingia polepole katika kipindi kipya cha mvutano wa kijeshi unaoweza kubadilisha mizani ya nguvu duniani? Katika ramani ya dunia leo, tutaangalia kwa undani mambo matatu makubwa. Kwanza, tutaangalia vitisho na majaribio mapya ya makombora kutoka Korea Kaskazini. Na pili, tutaangalia nafasi ya mataifa makubwa kama Russia na China katika mvutano huo. Na tatu, tutaangalia majibu ya Marekani pamoja na washirika wake wa Asia, hatua ambazo zinaanza kubadilisha kabisa usalama wa dunia. Karibu kwenye ramani ya dunia. Tuanze na jambo la kwanza, vitisho na majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini. Katika wiki za hivi karibuni, hali ya usalama katika rasi ya Korea imeanza kuingia katika hatua mpya ya mvutano kufuatia hatua kadhaa za kijeshi kutoka kwa utawala wa Kim Jong-un. Serikali ya Korea Kaskazini imeanza kufanya majaribio ya makombora ya kisasa, ikiwemo makombora ya masafa marefu pamoja na mifumo mipya ya makombora ya kasi ya ajabu yanayojulikana kama makombora ya hypersonic. Makombora ya aina hii yana uwezo wa kusafiri kwa kasi kubwa sana na yana uwezo wa kubadilisha mwelekeo katikati ya safari, jambo ambalo linafanya iwe vigumu sana kwa mifumo ya ulinzi wa makombora kuyazuia. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi kutoka eneo hilo, baadhi ya majaribio ya makombora yanaonyesha wazi kuwa makombora ya Korea Kaskazini yana uwezo wa kufika mbali zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali, na kinachoongeza hofu ni kwamba mifumo hiyo ina uwezo wa kufika hadi maeneo ya mbali zaidi ya dunia endapo itahitajika. Lakini mbali na teknolojia ya makombora yenyewe, kinachozidisha wasiwasi ni lugha kali ya kisiasa inayotolewa mara kwa mara na uongozi wa Pyongyang. Katika hotuba na taarifa rasmi, Kim Jong-un ameonya kwamba taifa lake litaendelea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi na halitasita kutumia nguvu endapo litahisi usalama wake unatishiwa.
Kwa wataalamu wa usalama wa kimataifa, hatua hizi zinaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa Korea Kaskazini kuonyesha uwezo wake wa kijeshi na kuongeza nguvu yake ya kujadiliana katika siasa za kimataifa. Lakini kwa mataifa ya jirani kama Korea Kusini na Japan, majaribio hayo yanaonekana kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa eneo hilo. Hali hii pia imeongeza uwezekano wa kuanza kwa mzunguko mpya wa mvutano wa kijeshi katika Asia ya Mashariki, ambapo kila hatua ya upande mmoja inaweza kusababisha majibu makubwa kutoka upande mwingine. Na kadri Korea Kaskazini inavyoendelea kuonyesha nguvu zake za kijeshi, macho ya dunia sasa yanaanza kuelekezwa kwa mataifa makubwa ambayo yana ushawishi mkubwa katika eneo hilo. Na sasa tuangalie jambo la pili, kujipanga kwa nguvu za Mashariki. Kadri mvutano katika rasi ya Korea unavyozidi kuongezeka, wachambuzi wengi wa siasa za kimataifa wanaanza kuangalia kwa makini nafasi ya mataifa makubwa ya Mashariki katika mgogoro huu. Mataifa mawili yenye ushawishi mkubwa katika eneo hilo ni Russia na China, yakiongozwa na viongozi wao Vladimir Putin na Xi Jinping. Ingawa mataifa hayo mawili hayajaingia moja kwa moja katika mgogoro wa kijeshi wa Korea, yanaendelea kuwa na nafasi muhimu katika mizani ya nguvu ya kisiasa na ya kijeshi katika ukanda huo. Kwa miaka kadhaa sasa, uhusiano kati ya Moscow na Pyongyang umeendelea kuimarika, huku viongozi wa nchi hizo wakionyesha dalili za ushirikiano mkubwa zaidi katika masuala ya usalama na siasa za kimataifa. Hali hii inaongeza mjadala kuhusu duru za kimataifa kuhusu uwezekano wa kuibuka kwa ushirikiano wa kimkakati kati ya Russia na Korea Kaskazini katika mazingira ya mvutano wa kimataifa. Kwa upande wa China, taifa hilo limekuwa na msimamo wa tahadhari lakini wenye uzito mkubwa katika masuala ya Korea. Beijing kwa muda mrefu imekuwa mshirika muhimu wa kiuchumi wa Pyongyang, huku pia ikisisitiza mara kwa mara umuhimu wa utulivu katika eneo hilo. Lakini katika mazingira ya sasa ya siasa za dunia, wachambuzi wengi wanaona kwamba msimamo wa China unaweza kuwa na athari kubwa sana katika mwelekeo wa mgogoro huu. Ikiwa mvutano utaendelea kuongezeka, hatua na kauli kutoka kwa Xi Jinping zinaweza kuathiri sana jinsi mataifa mengine ya dunia yatakavyojipanga. Kwa pamoja, uwepo wa mataifa haya mawili makubwa karibu na Korea Kaskazini unaongeza uzito wa kisiasa katika mgogoro huu. Badala ya kuwa mgogoro wa nchi moja dhidi ya nchi nyingine, hali hii inaanza kuonekana kama sehemu ya ushindani mpana zaidi wa nguvu za kimataifa. Na wakati mataifa haya ya Mashariki yakionekana kusimama kwa tahadhari lakini karibu na Pyongyang, upande wa Magharibi nao umeanza kuonyesha maandalizi yake ya kijeshi katika eneo hilo. Hatua hizi sasa zinaonekana wazi kupitia majibu ya Marekani pamoja na washirika wake wakuu wa Asia ambao ni Korea Kusini na Japan. Na sasa tuangalie jambo la tatu, majibu ya Marekani na washirika wake. Wakati mvutano ukiendelea kuongezeka kutokana na majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini, upande wa Magharibi nao umeanza kuonyesha wazi maandalizi yake ya kijeshi katika eneo la Asia ya Mashariki. Marekani pamoja na washirika wake wakuu katika ukanda huo, Korea Kusini na Japan, wameanza kuongeza kiwango cha ushirikiano wa kijeshi ili kuimarisha uwezo wa kujibu tishio lolote linaloweza kujitokeza kutoka Pyongyang. Moja ya hatua kubwa iliyovuta macho ya dunia ni mazoezi makubwa ya kijeshi yanayojulikana kama Freedom Shield yanayofanyika kati ya Marekani na Korea Kusini. Mazoezi haya yamehusisha maelfu ya wanajeshi pamoja na matumizi ya teknolojia za kijeshi zikiwemo ndege za kivita, mifumo ya ulinzi wa makombora na operesheni za pamoja za ardhini na angani. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi, lengo la mazoezi hayo ni kuimarisha uwezo wa majeshi ya nchi hizo kufanya kazi kwa pamoja katika hali ya dharura ya kijeshi. Hata hivyo, kwa upande wa Korea Kaskazini, mazoezi kama hayo mara nyingi huchukuliwa kama ishara ya maandalizi ya mashambulizi, jambo linaloongeza zaidi mvutano katika eneo hilo.
Katika muktadha mpana wa siasa za dunia, Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump imeendelea kusisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na washirika wake wa Asia ili kudhibiti vitisho vinavyoweza kuibuka kutoka kwa mataifa yenye silaha za nyuklia. Japan nayo imeongeza kiwango cha tahadhari ya kijeshi, ikizingatia uwezekano wa makombora kutoka Korea Kaskazini kupita juu ya anga lake kama ilivyowahi kutokea miaka iliyopita. Hatua hizi zimepelekea kuimarishwa kwa mifumo ya ulinzi wa makombora pamoja na ushirikiano mkubwa zaidi wa kiintelijensia kati ya Japan, Korea Kusini na Marekani. Kwa pamoja, hatua hizi zinaonyesha kwamba eneo la Asia ya Mashariki sasa limekuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa zaidi wa kijeshi duniani. Na kadri pande hizi mbili ambazo ni nguvu za Mashariki na Magharibi zinavyoendelea kujipanga, wachambuzi wengi wa usalama wa kimataifa wanaanza kuuliza swali moja: je, hali hii ni sehemu ya mvutano wa kawaida wa kisiasa na kijeshi au ni ishara ya mwanzo wa mabadiliko makubwa katika mzani wa nguvu wa dunia? Na sasa tufanye intelligence synthesis. Kadri tunavyosoma mchanganyiko wa vitisho vya Kim Jong-un, maandalizi ya kijeshi ya Mashariki na majibu makali kutoka Magharibi, inaonekana kwamba dunia sasa ipo katika hatua nyeti sana ya kisiasa na ya kijeshi. Mchoro wa nguvu unabadilika haraka. Korea Kaskazini imeonyesha uwezo wake wa kiaskari unaosababisha taharuki ya kimataifa, wakati Russia na China wanapoonekana kuwa tayari kuingia mchezoni. Hali hii inazidisha mvutano wa kikanda na wa kimataifa. Mataifa ya Magharibi hasa Marekani, Korea Kusini na Japan yamechukua hatua za haraka za kujihami na kuongeza nguvu kupitia mazoezi makubwa ya kijeshi. Mazoezi haya si tu onyesho la uwezo, bali pia ni ishara kwa dunia kwamba Magharibi imejipanga kuzuia tishio lolote la kiusalama litakalotokea mashariki mwa Asia. Vitisho na majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini vinaongeza uwezo wa mzozo wa kijeshi, ukiwa na athari moja kwa moja kwenye ulinzi wa mataifa ya jirani. Ushirikiano wa Russia na China katika eneo hili unaongeza uzito wa kisiasa na kijeshi, ambao unaibua mashaka ya uwezekano wa kuibuka kwa kambi mbili zinazoweza kupingana kimataifa. Hali hii inaweza kutafsiriwa kuwa ishara ya kuanzishwa kwa mzunguko mpya wa vita au mzunguko wa kijeshi wa kimataifa, ukizingatiwa uwepo wa mataifa yenye silaha za kisasa na nguvu za kibiashara. Kwa maneno mengine, mgogoro huu wa Korea Kaskazini sasa hauko kwenye mipaka ya kijiografia pekee. Unatoa athari zinazoweza kugusa kila sehemu ya dunia. Hali hii inathibitisha kwamba kila hatua ya upande mmoja inaweza kuzalisha majibu makali kutoka upande mwingine, na hivyo kuiweka dunia katika kivuli cha hofu ya kisiasa na kivuli cha kihisabati cha kiusalama. Kadri tunavyozidi kusogea leo hii, picha ya dunia inabaki kuwa nyeti na yenye mvutano usioisha. Hali ya Korea Kaskazini na majibu makali ya Marekani, Korea Kusini na Japan yanaonyesha wazi kuwa kila hatua ya kijeshi na ya kisiasa inaweza kubadilisha mzunguko mpya wa mvutano. Wakati huo huo, nafasi ya Vladimir Putin na Xi Jinping inakumbusha kwamba ushawishi wa nguvu za Mashariki unachangia kuongeza changamoto za kimataifa. Dunia sasa ipo katika kivuli cha hofu ya kisiasa, huku mataifa makubwa yakijipanga kwa tahadhari lakini kwa nguvu, wakijua kwamba mgongano mdogo unaweza kugeuka kuwa mzozo wa kimataifa wenye ukubwa wa kisiasa na kiuchumi. Kwa watazamaji wetu, hii ni ishara ya jinsi ushawishi wa kisiasa na wa kijeshi unavyoweza kubadilisha mizani ya dunia kwa haraka, na jinsi kila taifa linavyoweza kuathiri hatima ya usalama wa kimataifa. Hii ndio ramani ya sasa ya dunia: mvutano, tahadhari na kuingia hatua zinazofuata za mataifa makubwa. Kila dakika, kila tamko na kila jaribio la kijeshi yanaweza kuwa kipimo cha nguvu na hofu katika siasa za dunia. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni ramani ya dunia hapa Vision TV.